kuna ruling ilitoka ya koti ya maneno ya directorship ya majani yetu. Na mimi kama mtu ambaye ametoka mahali kuna limo majani chai, ni muhimu sana hata koti imeamua, lakini hatuwezi toza pesa mara mbili kwa wakulima wetu kwa sababu ya uchaguzi mpya. Na ningetaka sana serikali iingilie hii maneno kati. Hatuwezi kuwa na AGM mbili, AGM ya kwanza ya kufanya election na tufanya AGM ingine ya kufanya maneno ile inafanywa katika factories. Na pia hakuna haja ya mawakili wakule pesa yetu ya wakulima, wakule pesa karibu 500 billion ya wakulima wetu kwa sababu ya makesi za KTDA katika koti. Mimi nataka kusema hiyo pesa ni ya wakulima wetu. Saa hii bonus ikitoka mzuri, wakulima wapate haki yao na waweke pesa kwa mfuko. Kama kuna maneno mengine yote, kama kuna mtu anasikia alisikia uchungu kwa sababu ya kutoka kwa kiti, hiyo ni maneno anavaa sasa kuongea huko mbele. Lakini saa hizi ni wakulima kwanza wapate kitu yao, na wasitozo hata shilingi ya mawakili mingi ambayo walienda kutetea wale madirectors walitoka kitambo. Kama nyinyi mnasema aje? Sio ni mzuri? Na hiyo ndio kitu tumesema lazima tuseme, kwa sababu wakulima wameumia sana. Kutoka 2017 wakulima wa majani chai hawajapata hata shilingi kwa mfuko. Saa hii maneno inakuja kuwa mzuri, maneno mengine inaanza kujitokea huku. Hiyo tumekataa, tumekataa katakata. Wacha wakulima wapate kitu yao mzuri. Hawa madirectors wanafanya kazi mzuri. AGM ikuwe moja ya kufanya kazi ya wakulima na ya kupanga factory zetu. Hiyo maneno mengine waongee na huko mbele, na waende wakafanya vitu zingine, waachane na majani chai yetu. Jambo la election ambayo wamesema ni IEBC ambayo itasimamia hii election. Tukiwa directors kwa 26 tulikaa chini tukaona hiyo election ikisimamiwa na IEBC, na vile wanasema AGM itafanya dili kwa kila kilo moja ya majani chai, mkulima atakuwa amekatiwa atakuwa shilingi 10 yake imeenda. Kwa hiyo itakuwa shida hata kutoa bonus ya 50 shilingi, shilingi 10 itakuwa imeenda. Na hiyo mjue election inakuja kabla hata hakuja toa bonus, na tutafunga mwaka mwezi wa sita. Kwa hivyo inaonekana tukitoka wale tutawashikia, hakuna pesa tutafanya nini? Tutapata. Tuliongea na tukasema serikali ni lazima itusaidie. Ukikumbuka majani chai yanakatwa 43 taxes, 43 taxes. Hiyo inaenda kwa serikali kuu. Serikali ya kaunti inaenda na 7. Na yoyote inaumisha mkulima wa majani chai. Kwa hivyo tungeomba kama yule anasimamia mambo yetu kwa wakulima Manyata, tuangalie hiyo tuonyeshewe, tuone kama wakulima hao watapata pesa. Hiyo iangaliwe kwa sababu walili koti imeamua na utakuwa na election mwezi wa sita. Nafikiri hiyo mambo ya mambi election ya hii hiyo na IEBC kuangaliwa hiyo, kwa sababu usipofanya hivyo mkulima hatapata pesa, hata itakuwa chini kuliko ile tumewapatia mwaka huu, kwa sababu kuna mambo mingi sana ambayo yataingizwa hapo na serikali hata nayo, kuna mambo mengine inataka kuingiza. Hiyo mwishowe mkulima